ya azali hindi napa jemile ngumuka izazali ngyo zizi haram nukaja fanya rekuru donc moment nariziye makalima mrabe makalima rafanya kinyume hayo baba ndamenye nsindiyo ukuli karjabona ekaya zali nguruhu wanduda wanu warejei karjabona là on n'est pas encore sorti de l'auberge hakaya ekweli wanu waru kwanza ruhanjiye c'est tout chaque histoire principe wansandu wada ifinyo principe ekawa kauzidafi maître Mahamoud ajuka hajivuru harmwe listi ya Abdul Wahab ya tuka répondre izi critères kajarenzo mvuja baki emana baki hindi wabaki parce que ngela de moto wanu mavuka wanyumeni wanu ritiwabulie babongo twati tajidini kaya stahiki bange moto elogikinda hiyo wende warage mdomduhazi utureponde izi critères wamteleza wamsaidia wamshangiria wamvuti kumzima rongo harmwaza nguzo pia hakahulizo kuli katika mwe age ebaka mwe age mana tukajuto we harmwe listi hindi mana kukira njama listi ya mndu utina critères hindi emana zajiria turongo watu fina déclaration hindi mais faut arrêter un moment ngwana mbio kana ndara fanye recours OK mais singa jo fanyishi hambesi ya Assalamu alaikum andani lo mtani samaha weka nasitasi haku no tichuhana na directinu sijoni directinu leo ili nijibu makalima naishi ya jana yafanyiwa ni mhu wangu Maître Mahamoud Hamada ikawa kaurungu wa harma emission yafanyiwa jana harma page officielle ya dawla ya haki IDF Île-de-France akainvitewa hausisi wa suala la husu mashaka yaliyo harma ibaru ya Moroni alafu tsikitiha nonondo ni makalima ikao ni majawabu ikao Maître Mahamoud hayabalia yabo donc njashana stahamili tamba leo nga mjo seye nifanye namtalazula dessus ile maranya waelewe incohérence ne réaction itodunga nane kweli kao Maître Mahamoud ngeniyo harmai hadisino malgré au master yangu damina c'est un grand frère pour qui j'ai beaucoup de respect shartidi wazo kama Mahamoud au-delà ya ukayaye avocat harele hamrwa siasa abahaino donc abonge non public on peut tout le temps mrajo ya mkritike ya mwambezo zituhenda bien sûr haubaki hamwe master yala dem kama estimo kema kalima ya hamwani Maître Mahamoud jana makalima kwa dem kiambishihe au kama Maître Mahamoud hausa suala la ukaya yengu onoje ukawake batonie ambo Abdul Wahab ikao katu répondre harma ze critères za ukaya yake membre conseil de l'ordre alafu wewe ndi wajihunde harma listi nzima dawe nae mwambilokaya ngamvote wao no critères za Abdul Wahab kasireni hakubalukezo kweli shahari hakubali demokrasi bahari wengi wakayabu wakubali ukaya même si kwela Abdul Wahab katina ze critères shahari ngena mahaminji ya hazi ya jao donc aro wengi wa mshindi bahaya kubalaka anti mwanzo ni seni lezokaya mahadisi yayo makalima yani makalima kao katsulingana hata ni statut ya mrama Maître Mahamoud harma ibaro shawajao watanke domana wa siasa ikao nguwano nezia zali ngirijo hali ya jiri donc amjofanya point sur ndongonda runne ndongo ya mwadu njofanya domweleza nukaya yeri niyo Maître Mahamoud yevumbu wao ya ukaya hende ha emete reserve ya hahe ya ukaya Abdul Wahab wikatina ze critères hashindo hameta minorite yo bunjio la wandu wangavi yani yule group yo wiyo wakahanza wade warenge baro monti yo nukutoa mwando kwa lademu nishilizo maranya ilo tibunjio la mavuka onti pia wenda waelewana yamba ukaye ukayo demokrasi no ilo bunjio la group ya hao wakaenda wakaenti wafanye list ya hao halafu haka minorite harma group ya wandu wahahe donc ekange minorite ma group ya wandu wahahe hajujua ya jivure wakabona katobija tuka listi ya mrikao listi kao itendelo ni mndu ikao katu répondre moi ze critères katobije faisait part de liste mandio no habaki harma ya listi izo kulika jaka président harma conférence harma ya assemblée générale shahabaki harma ya listi lezala ngilo harma ya listi donc c'est important de les hadisi yo mkomorien wele wa hadisi ndron rukaya umsajaja
Maitre Mahamudu yamba ukaya azali hauti ya Komori bahi Maitre Mahamudu nge miongoni mwandu wa leo watende wanzo uti harma baro et c'est la vérité yon siyamba haupomrusheo hau ndete ngokoncha amanzo na bukaya menda wandu wa ili mjoka izuna bao wakati ngazoka jela hangu shanga mzambu quand même awandu wa ili ikao leo ngo harma bwana ya hao uhari contre Ziazali ou ambao ka Ziazali i confisquer démocratie parce que izia maraia kwa jajitamu kandro harma endini hao o harma zivotiza mwisho za maraisi wandu wa ili wao wode mwangu Maitre Mahamudu wode mwangu Maitre Larifu ils ont dit cela wamba ukaya sababu lizo wanjarma mashindano yao daone Ziazali leo ka Ziazali ngyo yezi ya haram chama shizema mkomori ukaya les mêmes méthodes. Je dis bien les mêmes méthodes. Zirumilo harmai baro juzi. Avec comme ça, il y a wa Maitre Larifu na Maitre Mahamudu. Donc il est temps, on doit d'azedingohi. Et je pense que wa kubalize méthodi. Kao azali hazirumia harmai ezi, wazikubali harmai baro, harmai hazahao. Alafu leo ngojo kuja wahimi warambi ukaya, azali katira iswa sharia katijao il faut que ça arrête ces histoires. Ces histoires natikati kifulingohi mimi rangu juzi za jiri juzi Maitre Mahamudu na Maitre Larifu kwa tima crédible à mes yeux et quand on critique les Ziazali je vous jure ka ibozani hadi ya jiri banu shino shiyengo shahao na mrwa Abdul Wahabi na majeni wa nyumeni walo harma ibaro ya Moroni wakaanza warekipere ibaro ili wafanye hazi ndima na likungumanyo linu la pangiha la howandu wanu wakaenda wapehe kandidature ya Maitre Abdul Wahabi ili wazie majeni wao watikipere baro parce que wanoto titi tout a été fait pour que wasabote wa avance et ils savaient très bien Maitre Mahamudu compris wakaujuando kaya kwati na majorité wakaujuando ka Maitre Tajidini haimilwano wengi wa maavoka et jusqu'à maintenant au wengi wa maavoka ndo walio Maitre Tajidini donc ezajiri losekitif parce que izo pia wakauzijua shambangwa sindi hao ngwendao donc wafanya msitokanza ufanya parce que wakaanza wafanya mwebaro umseja Jazali au tarma enti Mahamudu na Larifu au tia harma baro donc amono zero leo kwa ramada ujene mawudu bengo critique yezi Azali tena il faut que ça arrête na rente original wa Zambi chao wati Zambi wajangwa rabia ukaya rifanyere kuru ibanu rekuru rifanya nuhinde ngardi wazao kaya Maitre Mahamudu na Maitre Larifu juzi zivotazali zarewa wamba kwa tufanya rekuru wafanya rekuru contre election ya Azali kwa nyamuka ngwazi yao kaya kumuri wazo wati exprime kwa jafanya rekuru et pourquoi leo wanza wari solti sisi rafanya rekuru na ngwajo hali zanongozilio zabari hindi wari solti emana Mahamudu ya estimo ka leo ngiyo muhimu mujahidi no wasa wafanye rekuru shaya tu stime muhimu yafanye rekuru contre election ya Azali hindi na ba Jamil ngo mukai Azali ngiyo zizi haram nuka jafanya rekuru donc un moment narizie makalima rafanya kinyume hayo baba ndamenye nsindio ukuli karjabona ekaya Azali nguruhu wanduda wanu warejei karjabona là on n'est pas encore sorti de l'auberge hakaya ekweli wanu waro tumuhanza rohanjie c'est tout chaque question principe wansandu wada ifinyo principe ekawa kausidafi Maitre Mahamudu atuka hajivuru harma listi ya Abdul Wahabi ya tuka répondre ese critères kajarenzo mvuja baki emana baki hindi wabaki parce que ngela de moto wanu maavoka wanyumeni wanu litiwabulie babongo twati Tajidini kaya stahiki bange moto et logique nda hiyo wende warege mndu hazi uturepondre ese critères wamteleza wamsaidia wamshangiria wamvoti kumzima rongo harmazo ngozo pia hakahulizo kuri katika mwe age eba kamwe age mana tukajuto we harma listi hindi mana kukira njama listi ya mndu utina critères hindi emana zajiri ya turongo watu fanya déclaration hindi ne me faut arrêter moment ngwara mbioka nandera fanye recours OK mais singa je fanyishi hambesi ya utujua sha esikitishao les méthodes dans wazirumia ili wa exclure et ma jeune avocat wa harma handini et que leo na waganye parce que apparemment wala wa décision mahakama ya wanika haki comme wala wa décision mahakama ya nika Azali haki et kangwa unuka ya décision mahakama ya tolwa ya nika Abdul Wahabi haki na Mahamudu na Larifu ya boito shoridazi ya burto shori kubali autorité wandu wao bahiba wao ngela demo bawo ya décision ya cour constitutionnelle ya cour suprême ya nika Azali haki na iwatoshe wadazi watirongowe
sinon et quand on estime au cas et décision il y a un cour suprême il y a un beau cas à voter au charia et quand on estime au cas et décision il y a un cour suprême il y a bazali à voter au charia kwa tukubali ngombo kaza lingi haramu bahisi batu ngaramba ukaya et décision ya roha par la cour d'appel de Moroni yamba ngo una haki wake membre conseil de l'ordre batu si batu ngasina haki batu recontuire ou défier autorité ya le conseil de l'ordre yo tu kubali sisi mambo yoni encore une fois ukaya ajali ya jiru harma nsi harma zivoti za mwisho za marais yule ajali ya jiru harma zivoti za mwisho za une assemblée générale ya mwisho ya le conseil de l'ordre ya Moroni. C'est la vérité. Donc encore une fois, la boucle est bouclée. Il est temps que Maître Mahmoudou Yadiazi Dingohi yati critiquer les décisions ya Cour suprême yamba uka azali ha vote wara iswa he jaula na dazi. Baba sabala décision mahakama yamba jaba yeye ya imposewa harma ibaru ya Moroni ha décision ya Cour d'appel. Yungono yamba uka ya décision ya cour d'appel tosho ya kimambre conseil de l'ordre ya wotuna ze critères fatuze décision ya cour suprême yumjumwa ya cour d'appel et quand on estime que décision ya cour suprême ya cour d'appel imtosho si wasar ji soumettre ba hiba na ji soumettre warme amri azali ba cour suprême isa ya bukaya azali rais wa daula donc avant de bukaya il est temps yensi dans le fikire babi baba nu shiengo shinji na mjikazo mwinji na arrogance inji yojo kajali mamri kajali mwensi et c'est ce qui se passe armenta komorila ila ajali ya mjikazo na shiengo shoka wimoto wekaja stahiki bidina stahiki babe mhu yodi angamize nsila ishatoweza tajidi ni leo yaba maze promotion leo dabakaye moto elisti ha ipangi hawa mavoka wanazijana waonoka ari watoto na karoto bula wende ye kibri huyu ya rumilwa ni azali nondo warengezi mateka leo ye kibri ya rumilwa leo ili ye uwanjuanu wa jakapare ne baro ya Moroni how défier wenji sabokaya ntina besoin de mwambia lista wanju wao je vous dis na muzise metrema mbu mwambiani kwa jajo kama majoritaire kabati majorité mavuka Moroni kwa tuhanza liste ya Abdul Wahabi ni liste ya Maître Mahmoud na Maître Larif kwa tuyanza no wajaka parenio za mvu ha metodi za kinrwadi ngoni wafanya wende wa elimine liste ya tajidini wafikiana dauna ibatuni ya kayabo wa elimine liste ya tajidini ili hawi pasi mimi kaya Abdul Wahabi ntushangaya parce que yemru karibu nazali ngudetise yuntina problem tina umkritika ku parce que yajo fanya kwa hizo metodiko zitlanziani na hizi koyo karibu naye she msikitisho mimi Maître Mahmoud na Maître Larifu wao ndo wanatoa matsozi wao ngamlilo matsozi hai juzina jana ngamtsunguto kavanu lewo mreme azali mabazali yetira isi na abo ba voti oboka jare makoti shaba roi voti bardi bala décision ya mahakama ya Cour suprême tena si n'importe quelle mahakama de Cour suprême halafu mwambe ukazonda bwetira isi shanda we na Maître Larifu na Maître Mahmoud ngani ma avocat ou ngani ma membre conseil de l'ordre de la décision ya cour d'appel non mais faut arrêter vous foutez de nos gueules mais moment gamanzo nambe inu njabe jabanu ni critiquer décision tuko yonti tijana ambe ukaya ranguleo mimi Mujahidu Abdul Basitu tina huishia kalima la siasa la Maître Mahmoud na Maître Larifu tina ulishia ngamitari shie la Abdul Wahabi babo wahaba kikohera harma logique ya hae indela woniyo ngajo mwasulisha sha Maître Mahmoud na Maître Larifu kwa na uremezi azali hata ni waishilie au kama mtu kangu ari hada yao ngara baondrabo la preuve est que à leur niveau okara kwa timara is à leur niveau ngo ma avocat no wafanya zini
Yabika watu kama mweni vazali watu fanya hizo zali afanya. Watu jo répéter hizo zali afanya wizo. Haupo fanya pira naye. C'est quoi cette histoire? On nous dit il y a démocratie yamba jao, démocratie dai. Maître Mahmoud on ndai na maavoka wakaanza fanya listi wa Said Abdul Wahab washindana. Ambesi ambuka kati d'accord. Shahar matengela wandu wangabi restreint la wandu ndao. Wandu wao walenge mndu tukana secretary wa mtendeza. Mahmoud wakubala njamwe listi. Na swime ukanga rumwe listi. Atijana mba hunu kai hariyeye hakai nao hadisi nao katika zijwa ndahu raza rakabura zishanandu razishamba ndahu katika yapo izo hamba ukazamba ibujujondo izo rijuwao ngawe haruma metramudu ngaruma listi ya Silona Abdul Wahabi ikawe listi Abdul Wahabi huo katina secrétaire shawende wafanya nsabu hoza hao hata muhimu yende dans le but ya ukaya uwenjo ema avoka kaungo wanasijana leo wakaanza warige baro namna ya wekebesha baro leo itolo siasa dingohi idike baro idike ne sura ya usidie mahakama wakaanza wazima jeune wao wasifanya hazi hiyo parce que watu atiti c'est tout et maana ni yobahi de arrogance ou yobahi de kibri hiyo ya tsongeza leo rajita anwe pro muhimu donc Mahmoudou nassume ukahakubali hanjarma ya jeu ya ekipu ya baro ya katende ya considero katende hakubali ya faisait part tarma kipu ya mdukao ya watende huo katina secretary katika nao katika oblige baki ya listi atuchuka roha ipanunguza uhindi ikango ngondo wake mambo kwa l'ordre ala fina namna mdomo mwarange conseil hiyo ngam mdomo irenge namna ya utabi sharia halafu ngoto kwa jeu unike amri mujahidi bango kwa wahima ma conseil de discipline ou sanction mujahidi umtowe umradi atike avocat c'est ça ce que vous voulez kina mfanye babanu yanu mariziki ya Mungu katika mavuka nurutwa uyenshi kamrito wakati mavuka ngarutwa uyenshi shama yonuka karna ukubali autorité ya défi wengi wa mavuka wa moroni watu kubali wawohwa namna ujexprime riwohwa unafasia wa ushwazi avoka rakaumwanza ushwazi batoni rakaumwanza riwohwa karjani kwa nafasi ngasi zaidi ya wandu mengo miraru ngabambondo wandu mengo miraru rakata ya ritivoti listi Abdul Wahab rivoti listi nyiro jina Mahmoudou na larifu wariboho nafasi hiyo wariboho za mvu wende mahakama wende wanikiwa haki jazalibu ya boha maraiya uraisi indani kwa haki ni mahakama hapo nganyi sawa ranyi razali ni sawa na mdazi mreti mbaji na kritika zali nyinyi na mdazi maraba